like the video. What 73 tuko na 17 likes jamani. Appreciate my work by liking. Ku like tu ni kitu ya kuninyima jamani. Just appreciate me by liking. Please. Igo, kiabutukire. Biamono. Now, we want to begin with the family. I believe the family members, they are here. Mugaka in Kodimas, orare, umongina Dorika orare, Nesta, negini nga baikaranzira, ekiagara atuwezi kuanza mkutano kama familia awachaketi hapa. Wapi mse, ako wapi? Thank you. Sasa nataka kuita sokoro yo mwana, sokoro ya Anthony, kama kiwa akuje kwa video. Naiya, sokoro yae. Sokoro yae. Aki. Inki. Atenje rangereta. E sokole ita kongu mochia osa aria se mongina karuete no problem. Soro masia kongu te soko. Bange reli bagali ya they are not around. Biamono. Boro onta gete gocha bune kubwa tiga. Omwaka Nicodemus iga wate chiyo mbaibere. Kona nyumba mbili. Doka na Esther. Bora ontegete kuboria. Baria barua sobo Doka. Baria barua sobo Dorka. Patinini. Bacha.